Serikali ya wilaya Morogoro imewataka wanawake wilayani humo kuungana kwa pamoja na kukemea tabia ya baadhi ya wazazi wanaoozesha watoto wao wa kike katika umri mdogo, hali inayopelekea wengi wao kushindwa kupata haki yao ya elimu. Hayo yamezungumzwa wilayani humo na mkurugenzi wa wilaya ya Morogoro, Bi Rehema Bwasi, katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kwa wilaya ya Morogoro yamefanyika katika kata ya Kinole. Hata sasa hivi kuna baadhi ya watoto wa kike wakiwemo hata hao wavulana hawajaripoti kidato cha kwanza. Kweli si kweli? Sasa huyo mtoto wa kike tunamjenga na nini? Mtoto wa kike leo ni mwezi wa tatu, lakini mtoto hajaripoti kuanza kidato cha kwanza. Leo hii tunapiga mbiu, tunahitaji wanawake tushike nafasi za uongozi, wanawake tufanye kazi kwenye idara mbalimbali, lakini tunashindwa tunasahau kuona kwamba tunahitaji kumjengea mazingira mtoto wa kike huyu kuanzia sasa, ili ile dhamira, ule wimbo tunaoimba kila siku uweze kutimia. Leo baadhi ya watoto hawajaenda shule na tuna idadi kubwa sana ya watoto wasio ripoti kidato cha kwanza, lakini ukiangalia idadi hapo kubwa ni watoto wa kike. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Ruka Selemomo, akaunga mkono kauli hiyo ya mkurugenzi juu ya kushirikiana wao kwa wao ili kuondokana na tatizo hilo. Katika halmashauri yetu watoto walio ambao hawajaripoti shule wako wengi, hususan kata ya Singisa. Tumekuta darasa moja kuna watoto 91 hawajaripoti shule mpaka sasa. Ni jambo zito na ni jambo gumu. Kwa kweli kupitia hadhara hii niseme tu kwamba kwa kweli kata zangu zote, hakikisheni mpaka ifikapo Machi tarehe 15 tuwe watoto wote wameenda shule. Na hili kwa makatibu tarafa na watendaji wa kata lichukueni. Kweli ifikapo tarehe 15 hawa watoto hawajaripoti, yaani wiki moja tu hapa kutoka hapa mpaka Jumatatu ijayo. Maana yake kijiji ambacho watoto hawajaripoti, mtendaji wa kata, mkurugenzi, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wote wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa sababu wamekosa kuchukua nafasi zao vizuri. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa wilaya ya Morogoro, Bi Rehema Bwasi, amewataka wanawake wilayani humu kuacha kujidharau katika kufanya shughuli za maendeleo, kwani wana mchango mkubwa katika taifa. Kwa matawi ya juu lazima sasa tujiheshimu wenyewe na lazima tusijidharau kwamba tuna nafasi kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mwanamke ni lazima tujione ni watu muhimu sana katika taifa letu, kwa sababu tuna mchango mkubwa sana kuanzia ngazi ya familia, kwenye masuala ya uchumi, kwenye masuala ya maendeleo, kwenye masuala ya utawala. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Levinus Kigange, Promo Online TV.